jinsi ya kushinda agano baya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutasoma Hosea 13 mstari wa 4 na wa 5. Tusikie anasemaje. Lakini mimi ni Bwana Mungu wako tangu nchi ya Misri. Wala hutamjua Mungu mwingine ila mimi. Yes. Wala zaidi ya mimi hakuna mwokozi. Mstari wa 5 anasema. Anasemaje? Mimi nalikujua katika jangwa. Katika nchi yenye kiu nyingi. Ndio. Kwa kadiri ya malisho yao. Kwa kadiri hiyo hiyo walishiba. Walishiba na moyo wao ukatukuka. Amen. Amen. Jinsi ya kushinda agano baya katika maisha mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukizungumza kuhusu kitabu hiki cha Hosea. Mungu alikuwa akizungumza na nabii Hosea kwa ajili ya Israeli. Ni kwamba wao inaonekana walifika mahali wakaona kwamba Mungu amekuwa mbali nao. Wakaona kwamba Mungu amewasahau. Wakaona kwamba Mungu amewaacha. Kumbe lengo la Mungu juu yao lilikuwa pale pale. Unajua kama Mungu alikusudia wewe uzaliwe, hajakuacha bado. Tatizo ni kwamba mazingira yanataka kukuonesha kwamba Mungu amekuacha. Tatizo hali ya maisha, jinsi watu wanavyokutazama, kuna kufanya uone kwamba Mungu amekuacha. Mungu hawezi kukuacha kamwe. Amen. Mungu anajua ni kwa nini ameruhusu uishi. Anajua ni kwa nini amekufanya uwe kama ulivyo. Sikia. Jinsi ulivyo, Mungu anajua wewe ni silaha itakayomrudishia utukufu. Amen. Watu wanakuona hivyo wanavyokuona, lakini Mungu ye akikuona vile ulivyo, anaona ni silaha inaenda kurudisha utukufu wake kwake. Amen, amen. Kwa kama nakuona hivyo, kwa nini wewe kwanza kuona kwamba amekuacha? Nataka niongee na mtoto mmoja wa Mungu leo. Inawezekana mazingira yanakuonesha kwamba umekuwa wa chini sana. Inawezekana mapito unaokabiliana nayo yanakufanya uone kwamba hakuna kinachoendelea. Ondoa hayo mawazo. Badilisha mtazamo. Uwe na mtazamo, ujue kwamba mimi nimekuja hapa kwa kusudi la Mungu. Amen. Nimekuja hapa kwa kusudi maalum. Na ndipo utakapoanza kuiona neema ya Mungu ikitokea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wana wa Israeli, Mungu anawaambia hakuna mwokozi mwingine. Kwa hiyo wewe kwenye maisha yako, iwe ni magonjwa, yawe ni majaribu, yawe ni mapito, Mungu ndiye mwokozi juu ya maisha yako. Amen. Hata uwe una mtu unapambana naye, hamko vizuri naye, hata iwe ni familia, rafiki, Mungu ndiye mwokozi. Mungu ndiye anaweza kukutoa pale ulipo na kukupeleka sehemu nyingine. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Kwa hiyo tulikuwa bado kwenye hatua ya kwanza ya kushinda agano baya. Ilikuwa ni kumjua Mungu kama mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo ilikuwa ni point 1. Kumjua Mungu kama mwokozi. Yes. Hiyo inaweza ikakufanya kukana agano baya. Lakini pointi ya pili ndo naifungua leo ni udhihirisho wa Mungu katika mazingira yako. Amen. Mungu kujidhihirisha katika mazingira yako inaweza kukufanya kila agano baya katika maisha yako liondoke. Amen. Unajua kuna vitu ambavyo wewe unatembea hujui kama vipo. Kuna mambo ambayo shetani adui ameandaa, hujui kwamba ameandaa. Yes. Sasa ili uweze kushinda hivyo vitu, sikia. Kwenye maisha kuna mtu anakuchekea lakini moyoni mwake anakufikiria mabaya. Amen. Kuna mtu anaongea na wewe lakini nia yake huku ndani kuna mambo ambayo sio mazuri. Ndio. Unajua kuna kitu ambacho Mungu alikificha kwa mwanadamu kujua vilivyoko ndani ya mwanadamu mwenzake. Amen. Mungu angeweza kufunua moyo wa mwanadamu uwe kwa nje, inawezekana ungejitenga na kukaa hata msituni, kwa sababu kila mtu ambaye ungekuwa unamuona ungekuwa unaona na unayafikiria mabaya juu yako. Amen. Na ungeweza kuwakimbia watu, hata ukimbia katikati ya watu.
Amen. Sasa ili kuweza kushinda hivyo vita vyote ni udhihirisho wa Mungu katika mazingira. Amen. Mungu akipotea, akiondoka katika mazingira, vita vinaweza anza kuinuka. Yes. Neno la Mungu linasema yeye hugeuza mioyo ya jiwe kuwa mioyo ya nyama. Ina maana ile mioyo migumu Mungu anaweza kuifinyanga na akaigeuza kuwa mioyo ya nyama. Amina. Kuwa mioyo ya rafiki. Amen. Sikia mtoto wa Mungu, usihangaike na hali hiyo unaokabiliana nayo. Hangaika na udhihirisho wa Mungu katika mazingira yako. Amen. Mungu akipata nafasi katika maisha yako, Mungu akishuka kwenye mazingira yako, kuna vita utavishinda. Sikia nikwambie, kama Mungu akitua mahali ulipo, magonjwa ataondoka. Amen. Shida zitaondoka. Amen. Tunajisumbua na mambo mengi sana. Yes. Unajua kuna wakati tutakemea pepo, lakini kama hatujaalika uwepo wa Mungu, pepo litaingia tu. Sure. Tutapambana na pepo, litasema naondoka. Naondoka. Lakini ukishashuka zile ngazi, anaingia pale pale. Udhihirisho wa Mungu. Udhihirishwa nani? Wa Mungu. Mungu akishuka kwenye mazingira yako. Tusome Kutoka 33 mstari wa 2. Bwana akanena na Musa. Haya, ondokeni, katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri. Ndio. Waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Ndio. Niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Ndio. Mstari wa pili anasema, nami nitamtuma malaika aende mbele yako. Ndio. Nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperezi na Mhivi na Myebusi. Mstari wa tatu anasema, waifikilie nchi imiminikayo maziwa na asali. Kwa maana mimi sitakwenda kati yenu kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Nisiwaangamize ninyi katika njia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunasikia Bwana akanena na Musa. Akasema ondokeni hapa. Ondokeni mahali hapa. Tokeni mahali hapa. Kwamba Mungu anatoa amri. Kwa nini anatoa amri? Ni kwa sababu tayari wamemfukuza Mungu katikati yao. Na kilicho muondoa Mungu katikati yao ni kwa sababu waligeukia, waliacha kumgeukia Mungu, wakageukia miungu mingine. Haleluya. Amen. Wakaanza kuiabudu ndama. Kwa hiyo hasira ya Mungu ikawaka. Lakini kwa sababu ya upendo Mungu aliokuwa na kwa ajili ya Israeli, akasema basi tokeni mbele zangu. Ni kwamba Mungu anaanza kuwafukuza Israeli mbele ya macho yake. Hataki kuwaona. Kwa nini? Wao wamefanya vitu ambavyo havimruhusu Mungu kukaa katika mazingira yao. Yes. Kwa ni kwamba walimkana Mungu. Hawamtaki Mungu katika mazingira yao. Wanafukuza na Mungu na anasema kwa kuwa mmeniondoa katikati yenu, na mimi ondokeni mahali hapa. Sitaki tena kuwaona. Sitaki tena mimi kuwasikia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini sikia, Mungu anasema nitamondoa Mkanani, Muhivi na Mperesi. Nielewe vizuri kitu ninachotaka kukuambia. Na nyinyi mtaenda kuifikiria nini? Inchi ya asali na maziwa. Lakini anasema ondoka. Na sitaki kutembea na ninyi tena kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Sasa kama Mungu amekwambia wewe ni mtu mwenye shingo ngumu, kitu gani kitakachotokea? Somee hapo Methali 29 mstari wa kwanza. Ondokeni hapa maana ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Methali 29 mstari wa kwanza. Methali 29 mstari wa kwanza inasema, ndio, aonywae mara nyingi akishupaza shingo, atavunjika ghafla wala hapati dawa. Ndio. Amen. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu. Aonywae mara nyingi na kushupaza shingo.
Kwa version nyingine anasema na kufanya shingo yake kuwa ngumu, atavunjika ghafla pasipo njia ya kupona. Ni kwamba Mungu anawaambia nitawapa inchi imiminikayo asali na maziwa. Lakini angalia methali anavyosema, ukionywa mara nyingi na ukishupaza shingo yako utavunjika ghafla pasipo njia ya kupona. Ni kwamba walio wengi wameshindwa kupokea miujiza yao kwa sababu wameshupaza shingo zao. Kwamba miujiza ipo katikati yetu lakini hatuishi kwa sababu shingo zetu zimekuwa ngumu. Yes. Sikia nikwambie mtoto wa Mungu, uponyaji, miujiza, baraka vinatoka kwa Mungu. Amen. Na kama sikia, miujiza tunaoitafuta haitoki kwa pastor. Yes. Baraka tunazozitafuta hazitoki kwa mchungaji. Yeah. Mchungaji ni chombo Mungu anachokitumia. Amen. Ili wewe uweze kupokea vile unavyovitafuta. Yeah. Lakini vile tunavyovitafuta, yes, vinatoka kwa Mungu. Amen. Na kama vinatoka kwa Mungu, yes, lazima tumtii Mungu. Amen. Tusishupaze shingo zetu. Amen. Tuonyeke ili zile baraka ziweze kushuka na kupita katika maisha yetu. Amen, amen. Ndio maana kanisa tunadanganywa kwa sababu hatutaki kuambiwa nini? Ukweli. Lakini tukifanya shingo zetu ziwe laini, baraka tutapata. Amen. Mema tutapata. Amen. Ushindi tutapokea. Amen. Kwa anawaambia tokeni mbele zangu. Ondokeni. Kwa sababu mimi nimewaahidi kuwapa mema. Nimewatoa Misri. Niwapeleke Kanani. Sasa ondokeni, ila sitaki kutembea pamoja. Sikia, Mungu anaweza kukupa nchi ya Kanani lakini ukaishi bila raha. Mungu anaweza kukupa mji lakini katika huo mji usipate amani. Kweli baba. Na ndio maana nataka nikwambie, pesa sio majibu ya kila kitu. Ndio. Na kama kuna mtu anafikiria pesa ni majibu ya kila kitu, amejidanganya. Huyu mtu ana mwisho mbaya sana. Yeah. Kuna watu wana pesa zaidi ya kuwa na pesa na wanaishi bila raha. Yeah, ni kweli. Wanaishi kwa maumivu makali. Kweli baba. Kuna watu Mungu amewapa neema ya kufanyikiwa kifedha, kiuchumi, lakini ukiingia ndani, kuna mtu utamwona anaendesha gari ya gharama sana, lakini akifika usiku nyumbani kwake anapakimbia. Lakini ukimpata Mungu umemaliza matatizo yote. Amen. Ni wangapi wanakuwa hata hawana gari na wamepanga bado, lakini wakilala wako salama? Kwa ajili ya kuwa na nani? Mungu. Kuna mtu mwingine ana pesa lakini afya yake ni shida. Yes. Kila siku ni appointment na madaktari. Kwa naongea hivi ili mtoto mmoja wa Mungu aelewe, kuwa mbali na Mungu ni shida katika maisha yako. Kuwa mbali na Mungu ni matatizo na ni hasara katika maisha yako. Amen. Unajua watu wengi wamewekeza akili zao kwenye kutafuta fedha wakasahau kumtafuta Mungu. Kweli baba. Hiyo fedha unayoitafuta na ukamsahau Mungu haiwezi kukusaidia. Fedha ni nzuri sana ukiwa pamoja na Mungu. Amen. Fedha ni muhimu sana ukiwa na Mungu katika maisha yako. Yes. Ukimpoteza Mungu fedha sio kitu. Come on, daddy. Kuna tatizo litakupata na fedha hizo hazitokusaidia. Lakini ukiwa na Mungu utapata msaada. Amen. Amen. Preach. Na tunapokuja mbele za Mungu kutafuta uponyaji, tusione kwanza ule muujiza, tumuone kwanza Mungu. Tumpokee kwanza Mungu ndani yetu, hafu miujiza ifatane nasi. Yeah. Marko anasema na wote waaminio miujiza hii itafatana pamoja nao. Yeah. Watanyosha mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapona. Yes. Wataomba watatamka juu ya pepo wachafu na pepo wachafu wataondoka. Yes. Na kwako wewe unayeamini. Yes. Kama pepo limeingia ndani yako litaondoka. Amen. Magonjwa akiingia, yes, yataondoka. Laana zikija, yes, zitaondoka. Fedha kija, yes, itaondoka. Amen. Tatizo hatuamini. Come on daddy, preach. Tatizo tunataka tupewe mambo ya ajabu ajabu. Kweli baba. Tunataka, unajua kanisa la sasa linataka uongo. Kanisa la jioni linataka kufanyiziwa magic.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kanisa la sasa halitaki liongozwe kwenye njia ambayo italifikisha mahali pa ahadi. Yes. Linataka lipeleko mahali ambako hawataingia katika ahadi yao. Yes. Leo nimekuja kutangaza nikisema lazima uingie kwenye mji wa ahadi. Amen. Kanisa ni mahali ambako. Yes. Kanisa ni chombo ambacho. Yes. Kinatusaidia kwenda kuifikia ahadi yetu. Amen. Na tukijikuta tupo kanisani. Dio. Tumepoteza direction ya kuelekea kwenye ahadi. Yes. Hatupo tena kanisani. Lama. Tupo kwenye anasa. Yes. Tupo kwenye upotevo. Dio. Mtoto wa Mungu sikia, mtafute Bwana asubuhi. Amen, amen. Mungu ameniambia utatembea na washindi. Amen, amen. Na watu, mtu yote aliyekuwa mshindi ni mtu aliyetembea na sauti ya Mungu. Amen. Sikia Israeli, sauti ya Mungu ilipokaa katikati yao ushindi ulitokea. Amen. Wakati Balaamu alikuja kulaani Israeli, kabla alipotaka kuwalaani, akaisikia sauti ya mfalme katikati yao. Yeah. Akasema jamaa hawa. Yes. Hawawezi kulaaniwa. Yeah. Kwa sababu nimeisikia sauti ya mfalme. Yeah. Katikati yao. Kwa hiyo laana hazikuwaguza. Yes. Nafasi ya laana. Yes. Ikaingia baraka. Amen. Sauti ya Mungu kitembea na wewe. Dio. Kila mchawi aliyekuroga. Yes. Kila yeyote aliyefanya mabaya kwako. Dio. Ataondoka nayo. Amen. Kwa jina la Yesu. Watakuwa kitafuta kaburi lako. Yes. Watakuta limefutwa. Amen. Watakuwa kitafuta aibu yako. Dio. Watakuta aibu imeondoka. Amen. Bwana akugeuze kuwa mshindi asubuhi ya leo. Amen. Katika huduma yako. Mm. Ukitaka ukue. Mm. Sauti ya Bwana itembee na wewe. Come on, Daddy. Last week niliongea kwamba vitu kama hivi ndivyo vinafanya hata mtu alikuwa na karama nzuri, alikuwa na mwelekeo mzuri, lakini tamaa, unajua sauti ya Mungu ikiondoka utaanza tembea kwa tamaa. Nataka hiki, nataka hiki, nataka lile, nataka lile. Nikasema hii sauti ya Mungu ikiondoka pia ndio inafanya unakutana mtu ana future nzuri, lakini anaanza kutafuta mafanikio haraka kabla ya muda wake. Yeah. Na siku zote ukitafuta mafanikio kabla ya muda utakosea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tamaa ikishaingia utaanza kupambana upate vitu ambavyo sio kwa wakati huo. Mm-hmm. Sasa utajikuta umepotoka na kuanza kuingia kwenye maagano ambayo yatakugharimu kesho. Yes. Na kuanza kuingia kwenye maagano yatakaoleta mateso kwenye maisha yako ya kesho. Amen. Lakini sauti ya Mungu ikitembea katikati yako. Amen. Kuna neema. Amen. Kuna heri. Amen. Kuna faraja. Amen. Kuna kushinda. Amen. Kuna ushindi. Amen. Kuna utawala. Amen. Natangazia mtu moja leo. Yes. Ushindi unashuka. Amen. Baraka zinashuka. Amen. Uponyaji unashuka. Amen. Nikiwa naubiri hapa. Yes. Uponyaji wako unashuka. Amen. Nikiwa naubiri hapa. Yes. Neema yako inashuka. Amen. Nikiwa naubiri hapa. Dio. Majibu yako yanashuka. Mtu mmoja anayeamini. Yes. Aseme amina kubwa. Amen. Sema amina kuliko jirani yako. Kama unaamini simama kwa miguu yako. Sema amina. Riaka la prasakata. Yes. Wewe ni mshindi. Power. Leo ninasema wewe ni mshindi. Power. Hautalia tena. Amen. Hautanungunika tena. Amen. Waliosema acha waseme. Dio. Hayo ni ya kwao. Power. Sio ya kwako. Yes. Katika maisha kila mtu ana mambo yake. Power. Mtu akiongea hayo ni ya kwake. Yes. Wewe ya kwako ni yapi? Amen. Acha waongee hayo ni ya kwao. Dio. Ya kwako ni wapi? Power. Ya kwako ni kuangalia ushindi wako. Yes. Kila mtu ana maono kwenye dunia. Preach, Daddy. Kia, ukichukua kichwa cha kila mtu hapa, kuna watu hapo kiwachukua, uangalie kwenye vichwa vyao, kuna plans kubwa sana ambazo mwenyewe utaogopa. Yeah. Watu wanapoongea, hayo ndio maono yao. Na wewe una maono gani? Amen. Wewe unaona wapi? Preach, Daddy. Ah, nitamshangaa mtu ambaye atakuja kwa vita kwa ushindani mahali hapa. Yes. Wewe ukija hapa. Dio. Watu wakishindana na wewe. Yes. Achana nao. Focus na maono yako. Yes. Tazama maono yako. Amen. Angalia unakoenda. Amen. Bwana na neno jema. Bwana na neno la ahadi. Bwana na neno la kibali. Nasema hivi, hata mahali ulipokosea. Yes. Usijilaumu. Tazama upya msalaba. Huko kwa ajili yako. Mema yanashuka. Yes. Acha hofu. Yes. Acha mashaka. Amen. Bwana yupo. Amen.
Nasikia nguvu ya kubadilisha maisha ya watu iko mahali hapa. Watu wamepigana na wewe, poteza hayo yote, ushindi upo. Wewe ni mshindi. Amen. Kukanyaga mahali hapa. Dio. Umeshinda. Yes. Hauji kupoteza muda bure. Amen. Hauji kwenye mbwembwe. Amen. Hauji kwenye fashion. Amen. Umekuja kutembea pamoja. Amen. Na washinde. Kama ni ndoto mchafu, yeah, zianze kuondoka zenyewe. Amen. Laana, yeah, ikuachie. Amen. Wewe, yes, ni mshindi. Amen. Wewe ni mumiliki. Amen. Ah, hii sauti kaingia ndani yako. Amen. Sauti penye kwenye moyo wako. Amen. Mtu mmoja jiambie, mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Nani kakwambia Mungu anatembea na watu wenye hofu? Nani kakwambia Mungu anatembea na watu wasiojiamini? Hapo sasa. Ah, toka katika usingizi. Amen. Saa yako imefika. Amen. Ah, mbona hata nikipekua, nikipapasa macho yangu, naona hapa hakuna mtu wa chini. Amen. Naona watu wote ni wa juu. Naona watu wote ni wabarikiwa. Amen. Hey, wenda wewe unaangalia bado hiyo shida uliyofika nayo hapa. Amen. Mimi sioni hiyo shida uliyofika nayo hapa. Yes. Naona malaika kianza kuiondoa. Amen. Naona kibali cha Bwana kianza kupita. Amen. Naona kazi ya Bwana kianza kupita. Amen. Ah, hebu piga makofi yako. Maana Bwana amekupendelea. Maana Bwana amekufanya wa tofauti. Sitaogopa mimi ninae Yesu. Ananipenda na kunijali. Kuna Mungu anayekujali. Tatizo imani. Amen. Tatizo imani. Amen. Unajua imani inaona hatari na uharibifu kabla ya kutokea. Come on, daddy. Na imani inashinda vita vilivyoko mbele kabla vita havijatokea. Kwa nakuambia mtoto wa Mungu, imani kikaa ndani yako. Yes. Mateso aliyoko mbele utayashinda. Amen. Kabla hajatokea. Amen. Utaona hatari iliyoko mbele. Dio. Utasema moja, mbili, tatu, napangua. Kabla sijafika njia yangu itakuwa salama. Amen, amen. Ni ahadi ya Mungu kwamba mbele yangu patakuwa ni pakavu. Mm. Lakini mbele yangu patakuwa ni pakavu, nyuma yangu giza na utelezi na giza. Mm. Ah. Mm. Ni kwamba vita giza iliyoko mbele yako kabla hujafika, Bwana ataipanguza. Bwana ataiondoa. Yeah, yeah, ukiingia, yeah, yeah, wewe patakuwa shwari. Amen. Patakuwa shwari. Amen. Mungu akawaambia, ondoka. Ni wenye shingo ngumu. Lainisha moyo wako. Amen. Musikilize Mungu. Amen. Saa ya Bwana ipo. Amen. Jifunze kusamehe. Amen. Jifunze kusamehe. Amen. Acha kuwabeba watu. Sure. Unajua unaposamehe unajisaidia wewe mwenyewe. Kweli baba. Kusamehe ni kujiondolea mzigo mwenyewe. Kweli baba. Maana usiposamehe kuna jambo bado utakuta limekaa katika moyo wako. Yeah. Kuna mzigo utatembea umeubeba. Mm. Kuna vitu vya kupambana navyo, sio kubabeba watu. Yeah. Acha wajibebe wenyewe. Yes. Wewe jitendee mema. Amen. Wewe jitengenezee njia. Amen. Una mambo ya kubeba, una haki ya kubeba ushindi. Amen. Una haki ya kuendesha familia. Amen, amen. Una haki ya kuendesha mtaji. Yes. Una haki ya kuendesha kampuni. Yeah. Una haki ya kufanya kazi. Sasa unaanzaje kupambana na watu? Haiwezekani. Eh? Unabebanaje na watu? Sema moyo wangu. Moyo wangu. Sio hekalu la watu. Sio hekalu la watu. Hekalu la watu. Hekalu la watu. Ni madhabahuni. Ni madhabahuni. Sio moyo wangu. Sio moyo wangu. Mwana wa Mungu, kuna mtu bado umembeba moyoni? Eh? Hapana. Fungua moyo wako. Amen. Fungua moyo wako akuhudumie. Fungua moyo wako akuguse. Maana yeye yuko hapa. Namuona Yesu yuko hapa. Fungua moyo wako akuhudumie. Fungua moyo wako akuguse. Undio wakati wako. Namuona Yesu yuko hapa. Haujafungua bado moyo. Fungua moyo. Amen.
na kuona jinsi unavyopendeza. Amen, amen. Na kuona jinsi unaenda barikiwa. Amen, amen. Naona jinsi mafanikio yanakuja. Amen, amen. Naona jinsi unaenda kuwa tofauti. Amen, amen. Naona jinsi magonjwa yanapona. Naona jinsi laana inaondoka. Naona jinsi aibu inaondoka. Naona jinsi nguvu za Bwana zinapita. Sikia nini ambacho kilifanyika ili tena Mungu atembee katikati yao. Nini ilifanyika? Iyo 33 mstari wa 13 tutasoma. Basi sasa nakuomba ikiwa nimepata neema mbele zako, ndio unionyeshe njia zako nipate kukujua. Ili nipate neema mbele zako, ndio ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Ndio. Mstari wa 14 anasema. Akasema, ndio. Uso wangu utakwenda pamoja nawe. Ndio. Nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Kwa hiyo Musa akaanza kuyapambanua mazingira. Akaelewa mazingira bila udhihirisho wa Mungu ni sifuri. Amen. Mazingira chochote unachoweza kuwa nacho, ijapokuwa Mungu amewaambia Mkanani ataondolewa mbele zao, Mwebusi ataondolewa mbele zao, Mwamori ataondolewa mbele zao, lakini Musa akasema hata kama tumepewa hizo baraka zote, Mungu asipotembea pamoja nasi tutapigwa tu. Kuna shida, kuna hasara kutembea bila Mungu katika maisha yako. Kweli baba. Ni aibu kutembea bila sauti ya Mungu katika maisha yako. Amen. Musa akapambana, akalia mbele za Bwana. Wote tunafahamu Musa alipandisha mlimani kwenda kuhudhurisha nafsi yake kwa ajili ya Israeli. Amen. Akafanya toba kwa ajili ya Israeli. Inakuwaje sasa? Anasema kama nimeona neema kibali chako, na ukumbuke hili ni taifa ulolitoa wapi? Misri. Uso wako uende pamoja nasi. Uso wako usipokwenda pamoja nasi tusitoke basi hapa. Tuna maana gani? Kuna faida gani ya kuondoka hapa na umena haupo katikati yetu? Ina haja gani kurithi nchi ya ahadi lakini hatuko pamoja na Mungu? Ina maana gani kupata familia lakini huna Mungu? Ina maana gani kuwa na kazi lakini huna Mungu? Ina maana gani kuwa na gari nzuri? Ina maana gani kuwa na nyumba nzuri lakini huna Mungu? Kasema usitutoe mahali hapa. Amen. Tusitoke mahali hapa. Amen. Usipokwenda pamoja nasi. Yes. Usipotembea pamoja nasi. Oh ramashakataria basata. Kuna wakati wewe unajiona kwamba ni kituko, kumbe mbingu ikikuona inaona sifa. Amen. Inaona utukufu. Yes. Inaona amani. Yes. Oh haleluya, haleluya. Amen. Tatizo watu huwa wanatanganyika sana na dunia hii. Sikia, jaribu kuangalia kwanza mbingu iko na kutazamaje, mbinguni wanakuonaje wewe. Amen. Unajua kuna vitu vitatu vinamfanya mtu asifike sehemu ambako alitakiwa kufika. Jambo la kwanza, mazingira. Yanaweza kumfanya mtu asifike mahali alikotakiwa kufika. Ndiyo. Na jambo la tatu, jinsi watu anavyomchukulia. Ndio. Inaweza likamfanya asifike mahali anakotakiwa kufika. Jambo la tatu, anavyojichukulia yeye mwenyewe. Wewe unajichukuliaje kama wewe? Yeah. Watu wanakuchukuliaje na mazingira yanakuchukuliaje? Mtu anaangalia mzunguko mazingira anasema hapa kutatokea neema kweli? Kwenye familia mbona watu hawaendeleaje? Kwenye familia kuna hii hali. Hizi ndo character za familia hii. Hapana.
yanafuta hayo yote. Amen. Sema haya mazingira na abadilisha kwa jina la Yesu. Amen. Uwepo wa Mungu ni zaidi ya mazingira. Amen. Mungu akiwepo haya mazingira yatabadilika. Amen. Kwa jina la Yesu. Watu wanavyokuchukulia sasa. Watu wamekuona ni wa chini, ukiongea kidogo na wewe utaongea ni nyamanza wewe. Kwenye vikao unapewa neno la mwisho. Haleluya. Naye tumsikie angeongea nini? Waishamaliza, unajua kuna ile kila kitu kishamalizika, plani kila kitu, protocol ishamaliza. Na wewe ulikuwa unapendekeza nini? Yo. Mazingira. Kuna mtu hapa familia inaweza kamaona ni kichaa, lakini kesho wataishi kwa ajili yako. Amen. Kesho watakula kwa ajili yako. Amen, amen. Kesho watapendeza kwa ajili yako. Amen. Na nyingine, wewe unajichukuliaje? Kuna mtu akijiona kabisa anajitathmini yeye mwenyewe, anajishusha chini, anasema mimi ninafaa kweli? Mimi nastahili kweli? Hapana, kuanzia sasa sema mimi ni mumiliki. Mimi ni mumiliki. Mimi nitatawala. Mimi nitatawala. Uwepo wako Bwana. Uwepo wako Bwana. Uwe pamoja na. Uwe pamoja na. Musa akasema usipokwenda nasi usitutoe mahali hapa. Mungu akasema nitakwenda pamoja nanyi, uso wangu utakwenda pamoja nanyi, nami nitawapa raha. Amen. Ni kwamba ile awamu wa kina Musa wangeondoka na Israeli, yes, hapo ilikuwa hakuna raha katikati yao, lakini uso wa Bwana utakapokwenda nao, Mungu atakuwa akiwapa raha. Amen. Bwana akakupe raha katika maisha yako leo. Raha iliyopotea, raha iliyochukuliwa na mapepo, raha iliyochukuliwa na majini, iliyochukuliwa na madhabahu, iliyochukuliwa na wachawi, leo ikarejee kwa jina la Yesu. Leo ikaingia kwa jina la Yesu. Amen. Laana ikigusa maisha yako, raha inaondoka. Yeah. Laana ikigusa kwenye maisha yako, furaha inapotea. Anasema nitawapa raha. Kwa nini anasema nitawapa raha? Uso wangu utakwenda pamoja nami. Jamani, tuongee tu. Unajua kuna wakati neno la Mungu tutumie akili. Tuongee tu kiurahisi. Tuwe kama tuna share dakika mbili. Mungu aliwaambia, tokeni mahali hapa. Siwezi kwenda katikati yenu. Yeah. Sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Mm. Amen. Amen. Na nitamfukuza Mkanani, Mwamori na Mwebusi na Mhivi. Nitawapa inchi imiminikayo asali na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Si ni wanae? Yeah. Unajua kuna watoto wengine ni wakorofi, lakini tu mama mzazi anafanya majukumu yake. Amen. Si hivyo? Ndio. Ndio maana pamoja na ukorofi tulionao mbele za Mungu, naposema ukorofi tulionao mbele za Mungu ni ile mioyo ya kutoonyeka. Ndio. Huo ni ukorofi. Bado Mungu anaendelea kutupa pumzi. Mm. Anatupa chance kama tutabadilika kesho. Amen. Unaelewa? Amen. Lakini kwa awamu hii ya pili, sikia Mungu anavyosema. Musa na Musi, hatuwezi kuondoka mahali hapa bila uso wako. Maana kama tutaondoka hapa bila uso wako, tusitoke hapa. Mungu anaongeaje na Musa? Uso wangu utakwenda pamoja nawe. Na nitawapa. Na. Kwa safari ya kwanza aliwaambia nitawapa raha. Mm-mm. Kuna watu wana majumba lakini hawana raha. Yeah. Kuna watu wana kazi lakini hawana raha. Ni kweli baba. Kuna watu wana ndoa lakini ndoa ni moto, ni jehanamu. Kweli kabisa. Kuna watu wapo kwenye familia lakini familia zinawaka moto. Yes. Lazima uso wa Bwana utembee pamoja nasi. Amen. Ili hata vile tutakavyovipata, yes, tuwe na raha. Amen. Tukipata nyumba, yes, tulale kwenye nyumba na raha. Amen. Tukipata familia, yes, familia ziwe na raha. Amen. Tukipata kazi, yes, tuwe na raha kwenye kazi. Amen. Amen. Kuna watu wapo makazini lakini hawana raha. Ni kweli baba. Wanafanya kazi lakini wana uchungu. Mm. Wanafanya kazi lakini wameugua. Yeah. Sikia. Kuna mahali haujatamani uwepo wa Mungu. Mm. Haujakaribisha uzirisho wa Mungu. Uwepo wa Mungu haujaingia bado. Hivi kuna mtu ananielewa jamani? Ndio namaliza hivyo. Maana tunataka tangaza sasa hivi. Tunataka kutangaza zile baraka.
zile baraka tunafika wakati wa kuzitangaza. Narudia na namalizia hapo. Amen. Amen. Nitamfukuza Myebusi, Mkanani, Mperesi na Mhivi. Na nitawapa ile inchi imiminikayo asali. Mzio. Tua tutatoka hapa usipo kwenda nasi. Usitutoe hapa. Ah, nitakwenda nani na nitawapa raha. Kuna watu walipoona habari tu ya fedha mbele wakakimbia, lakini wakasahau kwamba uwepo wa Mungu unafaa ukitembea nao kuingia kwenye fedha. Yes. Na ndio maana kuliko kupanda unashuka. Ni kweli baba. Mm. Na mtu anapona leo. Amen. Mungu ameniambia leo tembea na washindi. Amina. Hapa mimi sina wasiwasi, naongea na washindi. Amen baba. Unajua washindi hiki ni chakula chao. Yes. Mtu ambaye sio mshindi hawezi kula hiki chakula. Atakinai hiki chakula. Yes. Maya brakasata. Kama kuna chochote ulikuwa umekipata na raha imeondoka, leo tutairejesha raha. Amen. Na raha inarudi kwa njia moja kumkaribisha Mungu. Amen. Kwenye mazingira. Amen. Bas. Sikia, kuna muda utataka kumtendea mtu mema, unajishusha ili akuelewe. Lakini naona unafanya vurugu tu. Sure. Kuna muda utajitahidi hata mtu unayempenda ni mpenzi wako, unamfanyia moja, mbili, tatu ili basi utengeneze amani, bado anakuona kwamba mpuuzi. Uwepo wa Mungu, uso wa Mungu. Kazini unajitahidi ufanye mambo vizuri, bado bosi anakuambia wewe unafanya vitu gani wewe? Yaani sijui hata kwa nini umeajiriwa wewe. Wewe ulifaa kuuza vitumbua huko mtaani wewe. Hello. Amen, amen. Raha ya Mungu ipite. Amen. Raha ya Mungu iingie. Amen. Kuna watu hivi unaanzaje kuishi kila siku shida za afya nini nini? Hapana.